89.1 to 102.4. Bataga Avenue, Monday to Friday. Na guai guai mani. Tamala mashudu, rustuzwa mkazo chimbi yule kona baba. Ni itore chitareke ube na lukuna. Ya, na nendi kufandi kuliwa baba. Strikeville. Ya. Kwa liwe sa kona baba. So ni koreo nesanga ulura chipinga time. Nina rocha kini chipinga there. What time is it? Ya, zuwe dobi kwa Roma 5. Ya, mara nukombo li. Tumi yupi chipinga. Nukombo Nichipinga, what kind of time are you talking about? Chipinga, like, unawa tu pane bolinde na wa mtu aneva mfu na shabuko. Yeah. Mara zuko baada namse. Wote po sorry. Love swan. So, hey, trekking ngawe iko ba motivate wala watu remain. Eish, aso bolinde na mava. Chipinga. Yeah. Time. Yeah. So, ya dove tu tuwa zana watu wana wa remain. Hey, vuchilo ni chitu ndikale ndo chitoma mara ndiko zvibona zvoro ndo pisira ndo chiwana mara ei hey, udoto mava na chiri yeah, chira ndovai vatotuwedza vala vatoma yeah. Kono farera kha zvine vakoita zvona ya yeah, kolivwa mukoma rasi blessed vo singo ya ndo singo vano kuvisa kuvisa kana baba ri stress chimira zvavo dzi chipera vari kuti dzira vuri chama dinga avo vana vamukara kwa fari kolivwa mukoma ri number 1 sane na rasi ngarimbo kolu kuri chipinga ofara mwana vamukara racha kill it's death day at the 12th down on onwedze racha kill ndo kufachi kwa mba angawita bembe ndo kufana zero matina nangu zikwela wanenga it's 4:30 after 5 p.m. still Mataga Avenue nangu ya manijie ayo mataba mabara wa mkana alaba satu tu babo na zungwewe still welcome to it bito nini ndira na wezi nandava nande bito nini ndira kana nichi jo anamu bito nini ndira nati nande tingonfuna She don't see catch finger.